So daktari mtazamaji karibu kwenye shajara ikiwa leo niko na dadangu hapa anaitwa Biroda. Biroda ana simulizi kali mtazamaji. Manake anasema kwamba amekuwa ndani ya ndoa kwa muda wa miaka 10 lakini tukio moja tulibadilisha na ndoa hiyo ikasambaratika ndipo hivi sasa anasema kwamba maisha anaendelea na maisha yake japo amepitia mengi kiasi cha kwamba amefanywa mambo mengi mtazamaji. Wajua sitaki kuzungumza mengi, nataka nimpishe mwenyewe aweze kueleza watazamaji, lakini kwanza kabisa labda tuelezee majina yako kamili na story yako kwa kirefu. Okay. Mimi naitwa Rodah Wairimu Gichu kutoka Kalatina. Wow. Nilikuwa nimeolewa na nikaoleka. Na tukakaa kwa muda mzuri na bwana yangu. Lakini hapo katikati watu wanakoseanaga. Kama kawaida. Kama kawaida. Lakini mtu anasema hea yule mwigi mwigine. Tulikuwa tulikuwa na watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Kevin Waita, alikuwa baba yake. Hiyo mwingine alikuwa anaitwa Viona Nyambura. Lakini wakati ulifika juu ya ushugu moyoni nikawabadilisha majina. Oh, wakati bado mko ndani ya ndoa? Hapana. Wakati nilifanywa hivi. Oh. Juu ya mashugu. Okay. Tulikuwa tunakaa na yeye. Mko na maisha tu ya kawaida kwamba kama vile mme na mke mnapendana. Majirani wanatamani pia wangekuwa kama nyinyi. Aki. Alikuwa ameniweka vizuri sana. Kabisa. Mapenzi ya dhati kabisa. Kabisa. Lakini tukikaa alikuwa anasugumuza mambo nilikuwa nasikia inaniuma. Juu sasa sigini alikuwa anakuja hapo jioni ananiambia Mama Kevin, unajua kuoa mwanamke mlebo ni hatari. Na hapo hamjakosana? Hatujakosana. Ameketi kwa kiti ananiuliza, unajua kuoa mwanamke mlebo ni hatari. Mimi nilikuwa nashaka nikamuuliza kwa nini? Unafikiria nini wewe? Kaniambia sio kitu. Siku moja nikamuuliza kwa nini ulinioa kama unaona mimi mlebo? Anasheka. Sasa sikini anakuja hapo jioni ananiambia, Mama Kevin nataka upate mtoto mwingine. Watatu. Watatu. Na kenye kalikuwa kadogo sige kibiria. Nikamwambia ukipanga maneno yako yawe sawa tutajipanga sisi wawili. Lakini uko bali. Nani bado hatujakuwa stable. Hatujakuwa stable. Hata kwenu huja jega nyumba. Ndio nikitoka hapa niende nitebee nione mahali pa kulala. Haya. Nakwambia siku moja ilifika. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2008. Haya. Tulikuwa tunakaa na yeye. Alikuwa anakunywa pombe. Na juu ya hiyo pombe. Ndani ya nyumba. Alikuwa anakunywa na kuja kama amelewa. Amelewa. Nikamwambia kwa nini unakunywa pombe? Siwebu nikunywe kwani ina makosa? Kamwambia hata kama haina makosa. Kwani unakunywa kila wakati? Hata hatuwezi ona masaa ya kuogea nawe. Na wewe. Lakini kabla miaka ya nyuma alikuwa ni mtu wa kutumia pombe kabla muoane? Alikuwa anatumia lakini si hivyo. Sio tabia yake ikaanza kubadilika. Lakini hata akinifanya hivyo hakuwa anakunywa tei hivyo. Unasikia anaingia nyumbani unasikia amekunywa. Haya, lakini wakati moja ulifika. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2008. Haya, akakuwa na huko nje. Kulikuwa saa 2 ilikuwa imebakisha ya usiku. Tulikuwa na watoto wangu. Kale kakubwa kalikuwa na miaka 7 na ako kadogo kalikuwa kama miaka 4. Akanipigia simu. Kaniambia, Mama Kevin uko nyumbani? Kamwambia niko nyumbani, nitakuja. Kamwambia sawa. Lakini kwa masikio yangu nilisikia ako kwa kilabu. Na kuambia siku hiyo nikamgoja watoto wakakula wakalala. Nikamgoja hapo mesani nikaona afadhali niende nikalale. Akikuja atagonga gonga mlango ndio nimfunguli. Nimfungulie. Na ni tabia yake ama ilikuwa ndo mara ya kwanza? Ilikuwa tabia yake. Lakini saa zingine anakuja mapema, saa hizo zingine anakuja saa 5, saa 6, hivyo na huko. Akakaa sana na mimi nikasema niende nilale. Nikalala. Na ukimpigia
sikumpigia. Sikumpigia juu alisema atakuja, sikumpigia, nikalala. Usigisi ukanishika nikalala kabisa. Hakukuja. Kesho yake ikafika. Nikaamka mapema, nikatayarisha watoto wangu. Kale kadogo kalikuwa nasali na hako kingine kalikuwa class 2. Wakaenda shule. Na wewe hujampigia mume wako peke asubuhi? Nikaenda shule. Sikuwa nampigia. Wakaenda shule. Wakaenda shule. Mahali alikuwa anafanya kazi ilikuwa karibu na kwangu. Kwa hiyo nami ni watoto wakienda shule ni kajitayarisha nikaenda kazi ni mwangu. Haya. Tarehe 10 akakuja mapema saa 2 ya usiku. Akaingia. Kuingia nikamwangalia hivi na macho. Alikuwa anajisema mwenyewe mahali alikuwa. Ukisema anajisema mwenyewe inakuwa. Anajisema mwanaume akifanya kitu huwezi kosea kujua. Anakuangalia hivi anainama hawezi kukuangalia hivi ndio akupatie nini maneno poa. Kaketi nikampatia chakula akala kabisa. Akala kabisa na akakunywa. Nikamuuliza baba Kevin ulilala wapi? Na ulinipigia simu kaniambia utakuja. Kaniambia nililala Kiagwashi nikitegeneza gari. Nikamuuliza kwani ulipata ulinunua gari na mimi sijui. Kaniambia sio yangu ni ya wenye. Alikuwa anafanya kazi kwa mekaniki. Alikuwa mekaniki mkubwa. Kitu yene nilimwambia mimi maneno yako nitakataa ndio usiniletee huko. Ugojwa. Kaniambia wewe sijui wewe aina gani unafikiria nikilala ije na kukuanga na fanya tabia mbaya. Kamwambia si hivyo. Aya watoto wakakula akaenda akalala naye akaenda akalala. Wakanijasha mesani. Nikashukua simu yangu nikapigia sister yangu. Kamwambia hello my sis. Tukaongea na yeye. Kaniambia usiniongeleshe na kwambianga unakujanga huku karatina lakini hukujangi kasini mwa. Mwaku. Nakamwambia nakujaga lakini nakuta ukiwa na customer mimi napi? Napita. Mimi napita. Wa. Saa hiyo mwanangu akaamka akaninyang'anya simu. Akatoanisha mlango, jiwe na boot. Mlango unamaanisha mlango? Akatoanisha simu. Akaenda nayo na huko ndani. Mimi simu kumuongelesha junior yeye alikuwa ameninunulia. Hata kama ni mimi nilikuwa nimenunulia ni lazima uheshimu bwana yako. Nikashana na yeye na mimi nikajitayarisha nikaenda nikalala. Kesho yake ilikuwa tarehe 11. Haya. Nikaamka nikatayarisha watoto akaenda shule naye akaenda kasini. Hapo mnazungumza ama bado? Bado hatujazungumza. Naye wakati yule my sister alinipigia simu, nikamwambia na kuhitaji, na unaniambia unanihitaji na unakujaga huko karatina na wewe si niongelesha. Kaniambia kesho yake nitakuja ndio tusugumu. Tusugumuse nikamwambia sawa. Akakuja tarehe 11. Akaniambia Rodah niko na haraka nilikuwa nataka unikopee 500. 500 kesho yake nitaenda Nairobi kuendea maguo. Mimi nikaenda na Dani na nikamtolea 500 nikamletea. Nikamwambia ningoje nioshe hizi vyombo alafu tukule hizi chakula ndio tuendani. Tuendanishe. Tukakula chakula haraka na nikaenda nikaosha vyombo na nikaoga tukaendanisha. Kafuga mlango tukaendanisha. Lakini kuna mahali pengine nilikuwa naweka funguo. Haya, kufika dukani, nikaona mwanamke mwenzangu rafiki yangu. Nikamkuta mwanamke karibu na mama yangu, akimbebesha kiti. Inakataa, anabeba, inakataa hivi, naenda hivi. Nani sasa? Huyo mwanamke. Akaniita, akaniambia Rodah, mmeenda wapi? Tumeenda town. Kujeni msaidie huyu mama kiti. Kiti. My sister akashika mwisho, na mimi mwisho. Sasa tunaenda kama tunaongea. Tunaenda kama tunaogea. Dakika kidogo tukafika mahali bwana yangu alikuwa anafanya kazi. Unajua ni lazima mtu achugulie pa
pa bibi yake. Nikashughulia hivi. Nikaona amekanyaga jiwe. Ametushughulia hii. Anawachungulia. Anachungulia. Nikaambia sister yangu, unajua nini? Roho inakuambia. Na ukisikia roho ikikuambia kitu, usidharau. Nikaambia sister yangu, unajua baba Kevin amefikiriaje? Amefikiria nimehama. Oh yeah. Loho ilikuwa inaniambia. Lakini kuedaeda kidogo, tukabebesha yule mwanamke kiti fisuri, akaeda. Tukaedea mahali pegine nilikuwa nimeasha guo yangu nitegenesewe. Tukaogana yeye, alafu tukamalisana tukaeda. Tukaeda shua, mpaka Mutuba. Kufika Mutuba mahali sister yangu walikuwa anafanya kasi, tukaona kiti yenye tulikuwa tumebeba, iko kwa fence ya DB primary. Sister yangu akaniambia ile kiti ile tulikuwa tumebeba, nikamwambia kumbe alikuwa amekuja pande hii. Yule mama sasa. Sasa kastoma akaanza kuingia. Nikaasha sister yangu akiusa, nikaenda pale pengine. Kufika tukaanza kuongea na mama mwingine alikuwa anaitwa Wakafiro. Saa hiyo hiyo nikasikia my sister ananiita, "Rodah, kuja." Nikakuja. Yeah, ni vile ulikuwa unasema. Nikamwambia kwani nilikuwa nimesema nini? Eti bwana yako alikuwa atafikiria umehama. Nikamuuliza umejua na nini? Amenipigia si? Nikamwambia si nilikwambia. Haya. Nakwambia kwani kiti hiyo kiti mko mmebeba kimefanana na kiti cha nyumbani? Wapi? Ehe. Haya. Mimi nikamwambia si nilikuwa nimekuambia, lakini nikienda home juu nilikuwa na roho nzuri na Mungu alikuwa anajua mimi nilikuwa nasaha. Nilikuwa nimesahau. Nikaenda soko nikanunua vitu alafu nikaenda nyumbani. Kuenda nyumbani nikakuta watoto wametoka shule. Fiona akaniuliza, "Mama, umetuletea nini?" Nilikuwa na misigo nilikuwa nimebebea nikawekelea hapo kwa meza. Akaanza kukura madisi, keki, walikuwa anakula. Na mimi nikaenda na huko ndani, nikakanyaga chini, nikararia kitanda hii. Hivi, nakwambia madam. Nikasikia baba yake ameingia. Kumbe before alikuwa ameingia. Walikuwa amefika. Alikuwa amefika. Nikasikia ameongea na akatuma yule kijana mkubwa kadi. Kadi ya simu. Akaedea. Na hako kengine kakaashwa mesani. Akakuja. Akaniambia, "Mama Kevin, ningetaka uniambie mlikuwa mmeenda wapi na kiti." Na kuambia madamu hakugoja ni mjibu. Akashukua panga, akanikata. Akaanza na kishwa, akanikata kishwa. Kwa bahati baya, nikashika panga na pande ile ya kukaa. Na kuambia kitu yenye nilipata madam, nilikatakatwa kabisa. Naye kasichana kakakuja kakaanza kulia. Baba, washana na mamu, washana na mamu. Nami nilikuwa napiga du. Duru. Shuka yenye tujajifunganga, haka kasichana kakaanza kulia. Haka kakashika kakatupa na huko mesani. Naye akashukua shuka akaniweka kwa mdomo, yote ikatoshea. Usipige makelele. Yote ikatoshea. Alafu akanisukasuka hivi akanigongesha kwa war. Alafu akaniasha. Aliniasha na Dani. Akatoka akafuga brago na Dani. Ya Dani yamefuga ameniacha huko. Sasa akomesani. Sasa akaasha haka katoto. Akatoka. Sasa hilo alikuwa anatoka wakakutana mwena katoto hako kakubwa akifu na alikuwa na madamu huko. Akamwambia baba nifungurie niko na homework. Akamwambia sikufungurii, nenda nimkakule takataka, nimeua mama yenu. Na nirudi nyuma kidogo. Wakati nilipewa haka kasichana. Nakwambia ilikuwa wakati mgumu. Juu wakati nilipata haka kasichana, nilikuwa nimekosa kunyonyesha hako kadogo. It was on Friday. Nakwambia on Saturday
I was pregnant. Saturday I was pregnant. Juu Saturday ndio niligundua niko na mimi. Nilijua ikiwa na siku moja. Aje. Tulikuwa tunaenda kuangalia ka sister ka toto ka sister yangu kalikuwa kamelazwa karatina. Mm. Nikaasha mama yangu akiongea pale chini, nikapada mlima. Kufika kwa rami nikasikia kitu. Mm. Nikajiongeza nikasema kwa nini nimesikia kama niko na miba. Mm. Kube ni hiyo. Tukaenda tukaangalia nani tukaangalia katoto na tukarudi. Mm-hmm. Kurudi mama yangu akanipeleka kwa hoteli akaninunulia mukimo na kanyama nikakula na kwambia madam sijawahi sikuwa nasikia chakula kitamu kama hiyo. Haya. Sikuwa nimesikia chakula kitamu hivyo. Alafu tukaachana na mama yangu nikaenda home. Mm. Na hako kakubwa kaka katoto kakubwa kalikuwa kwetu na my sister. Hapo ni kabla ukatwe katwe. Eh, mm-hmm. Sijakatwa. Mm-hmm. Na my sister. Haya. Na kwambia siku nilikuwa nimefikisha wapi? Mm. Ulikula mkimo hoteli? Nikasikia mzuri. Na ujue Mungu ni mkubwa. Hako katoto ndio kaliniokoa. Karuniokoa. Mbona mtoto wako wa kike kwa sasa? Ukaka kari. Ndio kaliniokoa. Alikuokoa vipi? Maana kama mzee alifunga mlango kwa ndani. Alifunga mlango. Na kijana alikuwa nje. Na kijana. Mhm. Akaasha katoto kakalia kabisa. Mhm. Kakalia naye mama ka katoto kago wako kakubwa kakaenda hapo kwa gate kulia. Mhm. Kwa bahati nzuri mwanamke mwingine alikuwa karibu amekaa na kwangu juu ilikuwa 6:30 ya jioni akakuja. Akasikia Viona analia peke yake kwa nyumba. Mm. Akamwambia Viona, si unyamaze mama yako atakuja. Akaniambia unaniambia ni nyamaze na mama yangu amekula nyama na baba. Mm. Huyo msichana alikuwa anaitwa Shiro. Mm. Shiro akamuuliza ati nini? Mama yangu amekula nyama na baba? Na baba. Mm. Shiro akakuja kwa dirisha akamwambia Viona, unaweza kupanda hapa? Eh, kalipanda juu mahali hakajawahi panda. Mm. Kakafungua curtain hivi. Mm. Shiro kuona hivyo akaanguka. Mm. Kwa bahati nzuri wanawake watu walikuwa wanafika wanakuja nyumbani. Eh. Wakakuta kijanyagu analia hapo gate. Wakamuuliza kwa nini unalia? Baba na Fiona anasema baba yangu ametoa mama yangu nyama. Mm. Sasa watu wakakuja wakaanza kukuja kwangu kwa dirisha. Kwa dirisha wakaniona. Sasa kuniona hapo unafahamu ama unawaona? Sina fahamu, lakini saa ile nani aliniacha na huku kodani haka kasichana kalipewa gufu na Mungu. Mm. Kakafugua na dani sijui kalinishukua vipi kakanileta hapa kwa mesa. Mm. Kakanikalisha na kwambia Mungu ni mkubwa juni yeye alikuwa anaongea hiyo siku. Mm. Nilikuwa na katungi. Mm. Kare ka brack. Mm. Kalikuwa na niko mbili. Na hata ukiwa na mikono inakushinda kufungua. Kalikuwa na kikoi. Kakafungua hiyo kitungi. Mm. Kakaweka hiyo kikoi ilikuwa ya ura na kakaniwekelea juu nyama yote ilikuwa imeanguka. Mm, ya kichwa. Ya kichwa. Ilikuwa imeanguka. Kakaniwekelea hapa akikalifanya kazi nzuri. Mm. Na nakashukuru. Mm-hmm. Haya. Alafu mwisho yake yule jirani wakaingia ndani ya nyumba. Hawakuingia juu nyumba alikuwa amefunga na kifuri. Mm-hmm. Sasa kukawa na watu wengi kwa dirisha yangu. Walikuwa wanaitisha taksi. Mm-hmm. Hawakuwa wanapiga duru. Broti yenye ilikuwa neighbor ukiwa kwa mlango unaiona pande ile kulikuwa na kijana mwingine alikuwa anaitwa Jimmy. Mm. Alikuwa amemodorewa kidore na akapelekwa hosi na akatengenezwa hata hakuwa amepona. Mm-hmm. Akashaga kwani ni nini imefanyika kwa mama Viona? Nimeenda kushughuli kakakibia kakakuja kakachugulia. Mm-hmm. Kakaona ni mimi hata sijiwezi hata sina nini. Mm-hmm. Kakakibia kakaita mama yake. Mama, njoo uone mama Viona. Mama Viona hana kichwa. Amekatakatwa amekaa damu tupu. Mm-hmm. Mama yake akakibia. Na akwambia mama Jimmy kuniona
duru ikapada. Wakapiga duru, watu wakakuja, wakaja. Na kwa bahati nzuri, kijana mwingine anaitwa Mwagi wa huko juu, wa my friend anaitwa Wabuki, akakuja. Akatafuta nyudo. Wengine wameenda kutafuta taksi. Yeye akatafuta nyundo. Nyudo. Akafuja mrago hata siku anajisikia. Nikatorewa. Na hapo bwanako alishatoroka kabisa. Bwana wangu alishatoroka. Kutoroka hata alisahau simu yake kwa nyumba. Kutoroka na aku amevaa viatu alichukua na mikono. Akapigia mwanamume mwingine anaitwa Karaja. Alikuwa anaendeaga pobe Mkurweni. Akamwambia asikia Karaja na usikinisikize kwa vizuri. Sijui alioba zimu wapi juu alikuwa ameacha yake kwa nyumba. Na unisikize vizuri, nimeua mama Biona. Karaja akamuliza ati umefanya nini? Nimeua mama Biona. Huko Karaja alikuwa kuendea kupeleka pobe. Sister yangu ameolewa huko. Mkurweni. Mkurweni bahati anaitwa Mihuti. Kapigia sister yangu. Jitayarisha nimekuja kukuchukua. Sijui baba Kevin amebanya mama Kevin nini? Nini? Naye akapiga simu nyumbani. Kupiga simu nyumbani akapigia brother yangu yule mkubwa. Ni mwari, alikuwa mwalimu hapo juu lakini alijiretire. Akampigia akamwambia mabakemia amenikataka. Kata. Hakuwa na pesa, akateremka kwa mama yangu. Akamwambia mama nipe 1000. Brother, shikilia hapo kabla tuendelee, manake ama kwa hakika mtazamaji, kama umeweza kusikia simulizi ya Rodah, ni shajara yake ni jambo la kusikitisha, lakini tunaarifiwa kidogo kuna hitilafu ya kimitambo, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.